Tunaanza kuchinja mkono zipe. Hivi panda hivi hivi. Hivi ni hatari. Na mandazi. Takwa nine. Oh, takura chapo. Ah, muti yangu. Takura chapo. Yake. Sawa, mpa chapo na mpa mandazi. Sasa hivi ndio nimetoa. Nimetoa hapo. Mama. Mama. Eh? Ngine. Kani yakaza zingine. Ah. Sasa. Tani mtoa kabisa. Jamie na Jamie. Hii yuko juu tanda. Anasema Johnson, John na Jamie. Johnson, Jenny, Jamie. Oh, kuna mwanamke hapa. Wanaume ni wawili. Ukiangalia nyenye kubwa.